Ebana, mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu? Asante kwa kuwa ambao umesubscribe na umeendelea kuchukua muda wako kutazama kila video ambazo tumekuwa tunaziposti on time. Ebana, mara baada ya mchezo kati ya Simba dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa tua ya robo finali ambao ulikuwa ukipigwa huko Congo DRC kukamilika, kwa TP Mazembe kuweza kuiondosha Simba katika michuano hiyo kwa kuifunga mabao 4-1. Msemaji wa klabu hiyo, namzungumzia Haji Manara, kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya mpira kumalizika, ameposti picha ya matokeo na kisha kuandika ujumbe huu. Haji Manara ameandika, tumetolewa lakini tumeacha alama. Tusijilaumu bali kwa hatua hii tujipongeze, na inshallah mwakani tutarudi kwa nguvu kubwa kwenye ligi ya mabingwa. Shukrani Mungu kwa ulichotujalia. Sasa tunarudi kwa nguvu kubwa kuchukua ubingwa wetu wa Tanzania. Huo ndio jumba ambao aliwaandika Haji Manara mara baada ya mpira kumalizika kwa Simba Sports Club kukubali kipigo cha mabao 4-1. Bana, klabu ya Simba imetolewa na hivi sasa inarejea kuweka nguvu katika ligi kuu soka Tanzania bara kuhakikisha inapata ubingwa na kuweza kushiriki katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa mwakani. Una maoni gani kuhusiana na ujumbe ambao ameutoa Haji Manara mara baada ya Simba kutolewa katika hatua hii ya robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Niachie maoni yako katika sehemu ya comment hapo chini ya video hii, lakini kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo na burudani.